Mko anaangalia mwisho, sijui kama alikuwa amemaliza haja yake. Na mbali na mtazamaji, ni kwamba Bradley Marongo, mkazi wa Kangemi jijini Nairobi, amejitangaza kuwa binadamu mrefu zaidi nchini Kenya. Mwanamume huyu mwenye umri wa miaka 27 anasema kwamba urefu wake wa futi 8 umempa umaarufu mtandaoni, hasa alipopigwa picha wakati wa maandamano ya Gen Z jijini Nairobi. Mtaa wa Kangemi, kaunti ya Nairobi, huenda ukaingia katika madaftari ya kumbukumbu kama mtaa ulio na binadamu mrefu zaidi nchini Kenya. Tulifika hapa kushuhudia kile kinachoendelea kwenye mtandao wa TikTok, kumuona Bradley Marongo ana kwa ana na kudadisi iwapo ndiye mtu mrefu zaidi nchini. Na kulingana naye, ametoa changamoto kwa yeyote aliye na kimo cha zaidi ya futi 8.12 ajitokeze. Kwa juu Kenya naona mimi ndo mrefu peke yangu, sijaona mwingine walai. Marongo ana mke na watoto. Anasema kwamba urefu wake ulianza kudhihirika akiwa shule ya msingi. Nikitembea tembea, nikienda huku watu waniangalia, nikienda huku watu waniangalia, nikashindwa. Hey, watu waniangalia, niko normal kweli? Nikuwa primary, nikuwa kitu kama 6 foot 6 and a half hapo. Kufikia hapo sasa niko 8. Baada ya mtihani wa kitaifa wa darasa la 8, alisitisha masomo yake kwa kukosa karo na akafunga safari ya kuja Nairobi kusaka kibaba. Kazi yangu ni ya gonga matatu hapa kama Magera, hiyo ndio job nafanya. Hiyo ni kazi napata, unaweza sema unge kama leo kazi, kesho hakuna kazi, hivyo hivyo tu. Mwanamume huyu anasema kwamba hajavaa viatu wala soksi maishani mwake. Mambo napitia magumu ni kama kupata nguo, kupata kiatu, sina hata kiatu, siapata na vango kala. Kiatu nimetafuta sijapata, na nasikia bata inaunda viatu, hajaitafuta kiatu saizi yangu. Kulingana naye, anaweza kuvaa viatu nambari 49 au 50 ambavyo havipatikani. Si mavazi tu, kitanda chake pia ni changamoto. Sijapata kitanda saizi yangu, sinalala chini kwa mattress, tena ya mattress kama sitoshei vizuri. Kulala ndio shida, lakini kujifunika, unaweza kosa kujifunika na ulale, siboro kwa nyumba. Marongo anasema kwamba anajivunia urefu wake na kwamba yeye si mchokozi, kwani hujizuia na hasira asije akasababisha balaa. Alitamani sana kuwa mchezaji wa mpira wa basketiboli, lakini hakupata fursa hiyo, na ombi lake ni kukutana na Rais William Ruto. President last limit ule jamaa anaitwa Pingipingi mfupi. Sasa meet at a Mittolman tuongeeko na yeye. Anatamani pia kukutana na mtangazaji wa haiba wa runinga ya Citizen, Lulu Hassan. Nilikuwa natamani endelee show yake ya Friday. Sijui nitaenda aje. Wanasema kwamba unene na wembamba ni mapenzi ya mtu binafsi, lakini urefu na ufupi ni mapenzi yake Maulana. Kama nilivyo mimi hivi, nimeweza kujistiri kwenye eneo hili ndio niweze kutoshana na Bradley Marongo. Maumbile haya ni ya Mwenyezi Mungu. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Kangemi.